kuna mtu anaogopa. Karoka Roma takuomba acha kumwabudu Mungu. Eka natare cha ugosa simanya sana. Mtu anasema ya kwamba nitaenda kupata corona kanisani. Mwondoke Roma ngo chaenda nyore corona kanisani ni corona. Alikwambia ya kwamba corona iko hapa. Kwamba tena corona ni wale ma. Corona iwezi kaa katika mwili wa Yesu Kristo. Corona hoteli kwa era somo bero Yesu Kristo. Ena ni alikwambia eti iko hapa. Wao tena noela tumepewa nguvu na mamlaka ya kufunga hiyo. Kwa hiyo tumepewa nguvu na mamlaka ya kufunga hiyo. Kwa hiyo jingu katika jina la Yesu. Ah sasa ni Yesu sifiwe. Amen. Usiogope. Kakomo. Iwe na shaka. Lako na kwenye ngeli. Ukijua ya kwamba ndani kwa manyata na hicho chumba ambacho unafadhilia Yesu yuko ndani. Yesu Lord. Yesu yuko ndani. Yesu Lord. Yesu yuko ndani. Yesu Lord. Aweki hata chombo kizambe. Na wote ni watu wa buri mene. Akiwa ndani. Buri mene. Eh? Nani? Iko na hata hapo. Mudanga ni watu wa buri mene. Gari ime. Tera ni wale. Bwana Yesu atibii. Amen. Hata kubali hicho chombo kizambe akiwa ndani. Yaani aje kuanze ngo kwa buri mene. Umba mbingu na nchi. Oyo tonge ni oramo nese. Akisema acha kupumua unaacha. Bali ndio. Akisema pumua utaendelea. Hawa tena nanga ya roho inaendelea kayote nguvu wote yeye yako naye. Chinguru na ugo gwina rebu yako na be. Simama chu zote. Tena nani? Tena nani? Tuko ndego. Tuko kanisani mpaka wale wenye wakonje. Kama mtaji tunapoabudu na nyinyi bwana. Na wote ni kanisa mpaka mwalimu wangu ni siko. Mwabudu msafiri. Mwabudu Mosasi ya sahihi.